Naitwa Koleta Raymond, jina maarufu najulikana kwa jina la Koleta hilo hilo, maana jina linabadilika kulingana na kazi husika nitakayopewa. Mimi ni msanii wa filamu Tanzania. Tuzo ndo zimeanza na leo ndo zimefunguliwa rasmi, na leo ndo ilikuwa siku rasmi zaidi. Na mimi kama msanii, kwanza kabisa nawapongeza bodi ya filamu Tanzania, naipongeza serikali yetu kwa kuanzisha tuzo hizi, kwa sababu zinatupa nguvu sisi ya kuendelea kufanya kile kitu ambacho kiko bora, na imetufanya tuingie kwenye ushindani sasa hivi kwamba tunafanya kazi sio tu bora, yani sio tu bora kazi, lakini kazi iwe bora zaidi, kwa sababu tunashindana na kila mtu. Mwamko pia ni mkubwa sana, na kila mtu ameupokea, na watu wengi wanataka kushindana, na mimi pia nikiwa mmoja wapo wa watakaowania tuzo za mwaka huu. Kwa hiyo nimejiandaa vilivyo na nitapambana vilivyo ili tuzo ibaki mkononi kwangu. Tuzo hii ni mwaka wake wa pili labda. Kuna changamoto nyingi vile vile kama msanii, kama umeziona, ni zipi na unayotoa ni sasa kwa serikali? Mimi naweza nikasema jambo lolote linaloanza mwanzo lazima kuwe kuna makosa madogo madogo, kwa sababu ndio kwanza wameanza. Tusiwavunje moyo, mimi nafikiri tuwape moyo. Labda sisi kazi yetu ni kuangalia pale palipokosewa na wao kuambia, ili waweze kurekebisha pale ambapo pamekosewa, ili kila mtu aweze kuridhika. Kwangu mimi kulikuwa hakuna shida sana kwa kipindi hiki, ndogo ndogo tu ambazo siwezi kuzilalamikia sana. Mimi ni vitu vidogo vidogo sana ambavyo siwezi kuwalaumu sana. Na sasa hivi kidogo category naona zimeongezeka, na baadhi ya wasanii wamepokea vizuri, na wako ambao watakaoshiriki, alkadhalika wako ambao pia bado ni wapinzani. Kwa hiyo vitu kama hivi haviwezi kukosa watu wanaokubali na watu wanaokataa. Ushindani sasa hivi ni mkali ukilinganisha na ushindani uliopita, kwa sababu kipindi cha nyuma tamthilia hazikuwa nyingi kali, lakini sasa hivi kila tamthilia inayotokea ni kali. Tunajua iliibuka jua kali kidedea, lakini bado kazi ni nzito zaidi ya kuweza kuyangusha jua kali. Kwa watu wajitume zaidi, wafanye vitu vilivyo bora ili kuweza kuinyanyua tuzo kutoka kwa jua kali na waishikilie wao.